Leo nataka kuchangia mambo ya mkutano ya ODM ile ilikuwa Mombasa. Tuliona vile walikuwa wanasherehekea miaka yao 20 ya chama ya ODM na wakakuwa na mpaka wageni. Rais alikuwa mmoja, mgeni wa mheshimiwa. Lakini ya kushangaza ni kwamba tunaona siasa vile inaenda, ODM ni kama inakuja kusimamisha rais wake 2027. Sababu unaangalia, unaona mpangilio ya ODM, wanataka kuitisha mkutano ingine ambayo ya kudecide waendelee na ile handshake ya Raila na Ruto, ile memorandum Raila na Ruto waliadikiana. Lakini hao wanasema hawakuelewa na ile memorandum ya Raila na Ruto kabisa. So lazima wakuwe na general meeting ya ODM ya chama ndio wajue mwelekeo wao. Nikiongeza ni kwamba bado uligundua pale wakati walikuwa kwa mkutano, kuna kitu iliendelea pale ambayo ni ajabu sana. Kuna keki ilikuwa imetayarishwa ya miaka 20, Wanga ndiye alikuwa anakata na Ruto ndiye alikuwa mgeni mheshimiwa ndiye alikuwa anagawa ile keki. Lakini pale tuliona ile keki ikigawa, Winnie alisingizia ndugu yake Raila, Oburu alisingizia Oburu kupewa keki, aliitoa kwa mdomo akaitema. Na ikifuatiliwa vizuri, hata wengine walitema, kumaanisha hawa watu haaminiani. Hawa watu kila mtu ako kivyake na wanaovia. Wengine wanaweza uliwa, wengine wanaweza pewa sumu. Ndio uliona Oburu alitema hiyo keki chini, sababu akikumbuka vile mambo inaenda ama vile ilifanyika huko nyuma, aliona si vizuri ya kule. Saa hii Kenya si kuzuri, unaweza enda ukiedaga tu. Na niseme hivi, kama ODM mnaogopana hivyo, mpaka muamini Wanga, sababu Wanga ndiye alikuwa responsible na hiyo keki, ndiye alikuwa na responsibility za hiyo keki. Amuamini Wanga. Wanga anaweza tumika vibaya, na sisemi ni nani anaweza mtumia vibaya. So ni kuonyesha chama cha ODM kiko katika njia panda, na they have a long way to go. Kitambo wakuje wasikizane na waache kuogopana. Nafikiria my friend, chama cha ODM kitakuwa kimesambaratika, sababu tunaona pia kuna Young Turks, akina Babu Owino na Sifuna. Young Turks, hawa ma Young Turks wako na nguvu na wako na future. Lakini hawa wengine, Wanga anaonekana amekuwa promised na President Ruto atakuwa deputy president. Ndio unaona anachangamkia ODM hivyo na kukaribisha Ruto ndani ya ODM. Na hiyo yote mimi naona italeta ukakamavu kwa wale Young Turks, sababu hawatakubali kutumiwa vibaya. Otherwise inaonekana pia serikali ama Ruto wako na kibarua kigumu, sababu anataka kushika ODM ikuwe ndani ya formation ya vyama vya UDA na ODM ikuwe pamoja. Lakini mimi naona itawezekana, sababu hataweza kupepa watu wote. Otherwise serikali Ruto anatumia pesa mingi sana kwa hizo shughuli ambazo zinaonekana yeye ni kama ni pesa anakuliwa. Watu wako kwa kazi, si ati ni vile wako sinsia na vile wanafanya. Kwa hivyo mimi ni geaji wa Kenya,
watulie, waangalie vyama vile zinaenda na waache porozo na propaganda. Propaganda ndio mingi, propaganda zimekuwa juu. Kwa hivyo Wakenya, mjijali sana na mjue kwamba Kenya ni more important than an individual. Tumeona tusisitilie sana mtu mmoja. Mtu mmoja hawezi tutisha ati tukue tumetupa focus. Tutatupa focus kwa sababu ya mtu mmoja. Kwa nini? Na hii nchi inakaa familia fulani zimejishikilia, zinaona sasa haziwezi toka kwa kiti. Kwa hivyo Wakenya, hata mkienda kwa uchaguzi, mkue 100%, mtumie akili kamili, msichanganywe na watu. Hii ni yako wewe binafsi. Ukiisikia jina Kenya ni wewe binafsi, alafu hawa wengine. Wewe uko position gani? Umesimama wapi? Nani unashikilia ndiye atakuwa rais wako? Hakuna mtu hapa ana scandal. Hawa watu mnaona wote wako na scandals. So sisi ndio tutumie akili, tujue ni nini tunafanya na tusifuate chama. Chama itakuja kutukaranga tu vile mliona tulikarangwa juzi. Na vile tunalalamika, tutakarangwa tu. Lakini hiyo shughuli yote mjue ni sababu ya mamlaka na kujitakia. Hakuna mtu akona kazi yenu. Otherwise mtu akifika pale juu anakuanga amefika. So hana muda wenu, lakini mnajisumbua bure, na muda mwingi wa Kenya tunatupanga kwa siasa. So hata hiji hatujengi. Mimi nauliza, siasa tukijenga siasa, kuna siku tutakula siasa? Hatutakula siasa. Kuna wakati tutatembelea siasa? Hakuna. Na hakuna wakati tutalala kwa siasa, tutalalia siasa. Sababu siasa tumechukuweka mbele, tunasahau mambo mingi sana.